Na mtazamaji, hapo awali nilikuarifu kwamba basi mkuu wa mauzo ataweza kutueleza tu kudurusu hayo yote ambayo imeweza kupangwa hapa kwa minajili ya wewe kuweza kuelewa kama uko nyanda za juu, nyanda za chini, unafaa kuwa na mbegu za aina gani. Na mtazamaji, niko katika nafaka hii ya Single Seed ambayo pia ni mmoja wapo ya Kenya Seed Company ambayo inaye basi bwana Rautich ambaye atatueleza tu kwa kina tu kama wewe ni mkaaji ambaye unatoka kaunti ya Busia. Wewe ni mkaaji wa kaunti hii ya Bungoma. Je, unafaa kukua na mbegu za aina gani kwa minajili ya kufanikisha ukulima wako? Na mtazamaji, moja kwa moja basi naungana naye tu aweze kutueleza kwa kina kama wewe ni mkulima wa Bungoma. Sasa wewe unafaa kuhakikisha kwamba unapanda mbegu za aina gani. Bwana Rautich, labda tu kwa minajili ya mtazamaji tu utueleze hii aswe inamaanisha nini? Okay, asante. Karibu. Sehemu hii tunajaribu kuonyesha namna gani tunawafikishia wakulima wetu ujumbe. Kwa hivyo mbele yetu hapa tuko na zile vitu tunaita learning materials. Hivi ndio huwa tunafundisha wakulima na kuhakikisha kwamba wamepata ujumbe kuhusu kila mbegu ambayo wangehitaji kupanda. Kwa hivyo tukiwa na learning materials kama hizi, hizi ni posters na brochures, tuko na brochures kama hizi. Mbele yetu iko na ujumbe kuhusu mbegu. Kwa hivyo kama mkulima hawezi kutufikia sisi na apate hii leaflet, atapata ujumbe kuhusu mbegu tofauti tofauti, hazwa mboga na vitu zingine ambazo tunauzwa na kampuni ya Single Seed. So mbele yetu hapa tuko na baadhi ya vitu ambazo tunatumia kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata ujumbe, wapate habari kuhusu mboga na aina ya mboga ambazo tunauza kutoka kampuni yetu ya Single Seed. Kwa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambazo tunahakikishia kwamba wakulima wamepata ujumbe. Naona kuna mbegu aina mbalimbali katika sehemu hii. Yes, asante. Sehemu hii tuko na mbegu tofauti tofauti. Na mbegu haya tuko na ile tunaita open pollinated varieties OPV. Na tuko na zile tunaitwa hybrid. Kwa hivyo ukiona kama hii ni capsicum, inaitwa pilipili hoho, aina ya California Wanda, hii ni OPV. Kwa hivyo ukiangalia hii sachet ni 25 grams. Kwa hivyo tunaweka kwa viwango tofauti tofauti ili wakulima waweze kununua. Hata kama uko na garden pale town mahali unaishi kwa nyumba, badala ya kupanda maua tunakuhimiza upande hata kama hii ni miche mitano ama kumi, na utapata mali hata utauza. Kwa hivyo tuko na packaging tofauti, tunaweka katika viwango tofauti tofauti. Tuko na 10 grams, 5 grams, 25, 50, 250, 100 grams, 500, hadi kilo moja. Ukiona mkebe kubwa hiyo ni kilo moja. Kwa hivyo upande hii pia tuko na hybrid. Kwa mfano hii niliyo mbele yangu, nafikiria pia uko nayo. Ni nyanya mpya ambayo tunaita tomato F1, ambayo hufanya vizuri sana katika sehemu hii ya Bungoma na Busia. Iko na uwezo wa kustahimili strains kadhaa ya bacteria wheel ambayo inasumbua wakulima sana. Pia naona uko na tikiti maji, inaitwa Sweet Rose. Hii ni hybrid ambayo iko na uwezo ya kutengeneza malenge hata moja hivi, itafika kilo kumi hadi kilo kumi na mbili malenge moja. Na ukienda saa hii sokoni kununua hii utaambiwa shilingi 400. Angalia ile pesa iko hapa. Kwa hivyo hapa mbele yetu itataja tu baadhi ya mbegu ambazo tuko nazo ambazo zinafanya vizuri sana katika sehemu hii yetu ya magharibi. Tuko na carrot, naitwa carrot Nantes. Ni variety moja sana ya kitambo kidogo, lakini ni kazuri sana. Tumezungumzia pilipili hoho. Tuko na biringanya, inaitwa eggplant, Black Beauty, nzuri sana na kwa manufaa ya mili zetu. Tunarecommend wa watu because of lifestyle diseases watumie. Tuko na sukuma wiki, aina ya Kale 1000 headed, ambayo iko hapa, pia ni nzuri sana. Unaweza vuna hata zaidi ya mwaka moja ukifuata yale tunasema agronomic practices nzuri. Utavuna kwa muda mrefu. Tuko na spinach, very rich in iron. Tunahimiza wakulima sana wapande hizi, hata kama ni kwa garden ama nyumbani. Tunahimiza sana wamama wangetumia hizi kwa sababu inaongeza damu kwa mwili. Alafu hapo tuko na mbegu za mboga za kienyeji. Sijui kama tutasonga hivi ndio tuone vizuri. Tukianza na upande huu, tuko na mboga inaitwa black nightshade ama managu. Ni nzuri sana because iko na alkaline ya juu. Tuko na mrenda, juice mallow. Nafikiria kama wewe ni mkaaji wa magharibi, unafahamu kwa kina zaidi. Kila wiki unaweza kuwa umeonja safari hii ya matatu. Tuko pia na crotalaria ama miro.
Tunahimiza wakulima wengi watumie hii kwa sababu ya manufaa ambayo inaweka kwa mchanga. Tunatumia kama na ile rutuba. Yes, ku increase ama kuimarisha rutuba ya mashamba zetu. Na hii tunatumia kama water conservant. Unaweza panda uache hivi ita conserve moisture. Pia tuko na aina nyingine ya managu. Kwa wale watu wamezaliwa mjini, sijui umezaliwa mjini ama mashambani, wakulima wengi ama tuseme wale wa mijini hupenda hii kwa sababu sio chungu sana kama black night yet. Tofauti ni kidogo. Iko na majani makubwa, majani ndogo. Uchungu ama ukali, bitterness iko juu, bitterness iko average. So watoto wa siku hizi wanapenda hii. Tuko na spider plants ama saga, pia ni nzuri sana kwa kuimarisha damu kwa wale wanaotumia. So tunawahimiza sana watumie hii for blood boosting. Tuko pia na amaranthus perere. Hii pia ni nzuri sana kwa iron, iron levels. So hapa tunajaribu, ukiangalia mboga za kienyeji ni nyingi kushinda zile mboga za kisasa. Tunazoita kwa lugha ya kimombo exotic. So tuna recommend because of lifestyle diseases, nini zote hizo. Ukienda kwa hospitali utaambiwa tumia mboga za kienyeji. Pia hapa tuko na nyanya za kawaida, tunaita OPV, inaitwa Rio Grande, but iko improved. So tunasema it's an improvement ya ile Rio Grande ya kitambo. Kwa hivyo ukipanda hii unaweza fikiria umepanda hybrid ukitunza vizuri. Tuko na hizi mboga za kawaida, sukuma wiki, kale au nini, Simlaw Select, ambayo wakulima wengi wanapenda magharibi. Wanazipenda sana kwa sababu ni very soft. Na ni rahisi, siku 45 umeanza kuvuna. So kwa hivyo wakulima hupenda hizi mboga sana. Na tumejipanga, tuko nazo. Tuko na vitunguu aina ya Red Bombay, ambayo huchukua siku 75 hadi 80. Iko tayari kutumika. Lakini wakati unapanda kitunguu lazima uhakikishe 2 months seedbed ya transplant. Itachukua 75 to 80 days. Tuko na radish. Na ningependa sana kuhimiza watazamaji wetu na wakulima kwa jumla watumie hii mmea ambao unaitwa radish kwa sababu iko na anti-cancer properties. Na unaweza panda sehemu kidogo na unapata mazao. Umezungumzia anti-cancer, inamaanisha nini haswa? Ukitumia mmea huu kila wakati, iko na uwezo ya kuzuia wewe kuambukizwa kansa. Ama inafanya nini? Inapunguza makali ya saratani. So kwa hivyo ni mmea ambao tunahimiza wakulima sana watumie. Si kwa sababu ya kupata pesa peke yake ya kuuza, pia matumizi ya nyumbani. Kwa sababu unaona hii ni 25 gram. Sehemu kidogo ya shamba utakuwa umepata. Hapa tuko na hybrid. Hii ni Gloria. Na mimi nafikiria hii ndio king of cabbage. Kwa wale wanajua. Na tuko nazo kwa minajili ya sehemu kama ya Mlima Elgon. Wakulima wengi hupenda hii. Kwa hivyo iko na uwezo ya kukaa hata kwa storage nzuri zaidi ya miezi 6. Ukiweka vizuri kama imekomaa bila maji ama shida yoyote. So unaweza tumia baadaye. Pia usafirishaji. Ile cover yake ya juu iko very strong, ina protect the head. So unaweza safirisha kwa mwendo mrefu sana. So hiyo ndio advantages ya hii cabbage. Pia hapa tulikuwa tumezungumzia haya yote. Maji bado, hiyo ni Gloria package ya 25 gram. Tuko na nyanya hapo. Labda tofauti ya hii nyanya na hiyo nyanya nini haswa? Hii ni F1, so ni hybrid, na hii ni OPV. Tofauti ya nyanya ambazo tunasema ni hybrid na OPV, huu aina ya mimea huwa na uwezo wa kustahimili changamoto kwenye mashamba zetu kama magonjwa, pia ukungu na changamoto nyingine. Na ya pili, iko na uwezo ya kusalisha zaidi ya hii. Ile tunaita prolonged harvest. Unaweza vuna hata zaidi ya miezi 4, miezi 5. Kwa hivyo hybrid zote iko na hiyo ability. Utatumia matumizi kidogo wakati unasalisha hizi mimea. Labda tukiachana tu na mboga, sababu umeweza kutueleza kwa kina. Mbegu hizi zote, mkazi kutoka magharibi mwa Kenya ama bonde la Ufa, anaweza kupanda mbegu hizi? Apart from pengine cabbages, nyanda ambazo ziko na joto kidogo,
wanaweza panda hizi mimea zingine apart from cabbage. Hupenda sehemu yenye iko na maji nyingi na baridi kidogo. So hizi mimea zote zinapandwa magharibi kwa sababu Mount Elgon pia iko chini ya magharibi. So zinapandwa. Yeah. Tukimalizia tu hapa uweze kutueleza kuhusu nyasi ya ng'ombe na kuhusu pia naona hapa tunayo mahindi aina tofauti tofauti, mbegu za mahindi aina tofauti tofauti. Labda tutueleze hapa kwa kina. Asante. Sehemu hii tuko na nyasi. Tutaanza na hii. Hii aina ya nyasi inaitwa Desmodium. Desmodium kwa lugha ya kimombo inaitwa legume pastures. Na mara nyingi ni supplement ya main fodder ambayo ni nyasi kama Bracharia main fodder, Bracharia grass. Ni nyasi hadisi ya kama vile Boma Road, Elba Road, Pokot Road na Mbarara Road. So mara nyingi tunahimiza wakulima watumie hii kama supplement kuimarisha madini katika mili za ng'ombe zetu. Sana sana protein ziko juu. Pia tuko na Lusan kama tuko nayo hapa. Lakini tuko nayo katika bahari letu. So pia ni group moja na Desmodium. Hizi ni mboga sukuma wiki katika viwango za gramu 250 na gramu 500. So nyasi pia tunauza. Tuko na nyasi ya kulisha ng'ombe kama main fodder nimetaja, Bracharia, Katambora, Rhodes, hizo familia. Tuko na oats na zingine. Lakini pia katika hiyo lingo wa nyasi tuko na compound grass ambao tumeuza na pia tumemaliza. Tuko na Bermuda grass na tuko na paspalam na Kikuyu grass. Mara nyingi huu tunatumia kurembesha sehemu zetu za pale nyumbani. Pale nyumbani mandhari mzuri kuja takueleza. Nafikiria kwa upande huu wa nyasi na vitu zingine tumemaliza. Moja kwa moja basi tueleze kuhusu mbegu za mahindi hapa. Naona bako ulituambia hapo awali kwanza mnaye mbegu ambaye ni mpya kabisa. Nitakuelezea. So nataka nizungumzie mbegu kwa jumla na viwango, tuseme groupings ya mbegu. Kwanza tuko na maize. Tutakuja kuzungumzia. Tuko na sorghum as a family. Tuko na sunflower. Tuko na pulses. Tuko na beans. Tuko na pasta. Tuko na ngano. Katika ulingo huo ni karibu na tuko na horticulture ambayo ni mboga. Katika huo usanjari tuko na viwango karibu 10. Kwa hivyo tumezungumzia tayari mboga. Tunaingia, tumemaliza pasture. Tunataka kuingia sehemu nyingine ambayo itakuwa fupi kidogo kwa sababu tutaenda kwa haraka. Tukianza na mahindi kama hii iliyo mbele yetu hapa ni mahindi aina ya DH04 Dryland Hybrid. Hizi ndio sehemu mahindi ambayo tunarecommend wakulima kama wabusia wapande. Kuchukua chini ya siku 75 kuwa tayari. Kwa sababu huko ni joto nyingi na mvua ni kidogo. So tunarecommend mahindi kama DH02 nyanda ambazo ziko ukame zaidi, DH04, 08 na DH14. Tumeanza kuzungumzia mahindi. So tumeguza sehemu za nyanda za chini. DH04, 02, PH4, DH1 na DH02 zote zinapandwa sehemu kama hizo. Less than 75 days. Tukisonga nyanda za juu kidogo, tuko na 513, tuko na 516 na 522. Hizo ni nyanda za kati katika usanjari wa mahindi. Tukisonga juu kidogo, nyuma yetu tuko na mahindi kama 624. Katika huo ulingo tuko na 517, 520 na sasa tume introduce mahindi nyingine ambayo inaitwa 6506. Ni mahindi mpya. 6506 ni yale mahindi tulikuwa tunazungumzia iko na uwezo wa kupigana ama kustahimili makali ya maize lethal necrosis disease. Na huwa inachukua miezi mitatu hadi miezi minne kukomaa na kuvunwa. Pia iko na ile kitu tunaita stay green effect. Stay green effect ni kwamba mahindi imekomaa but bado unaangalia kama hii yako mabichi. So pia inaweza tumika kutengeneza chakula ya ng'ombe kama silage. Kwa sababu ya ile stay green effect. Pia ni mahindi ambayo tunasema iko flint. Mahindi ukiangalia inajaza mpaka inakaa round. Hiyo ndio kumaanisha flint. Ndio Kiswahili tunasema hivyo. Na pia mahindi mara nyingi yale tunasema iko flint, iko na utamu na uzito. Mara nyingi wale wakulima wanapanda mahindi ya kuuza kwa minajili ya kuuza kwa nafaka, cereal board, huwa wanapenda mahindi ambayo tunaita ni flint. So hii mahindi ni mpya.
tunauza kwa msimu ya pili mwaka huu. Na tunahimiza wakulima wote wakuje kwa sababu ya ule mgonjwa wa mahindi kwa kande 6506. Tukienda nyanda za juu tuko na traditional maize 614, 628, 629, 6213 na 6218. Tutaziona tukitembea. Kwa hivyo kimalizana na mahindi, tuko na maharagwe. Hii ni aina moja inaitwa GLP 1127 ama mwezi moja, na si kwamba inakuwa kwa mwezi moja. Kwa siku 90 itakuwa tayari. Aha, 3 months. Pia tuko na mtama. Nilikuwa nimesema tuko na viwango za mbegu. So tumefika mtama, tuko na gadam. Gadam ni white sorghum. Na umesikia Digifarm, umesikia Kenya Breweries wameshirikiana kusalisha hii mmea kwa manufaa ya mkulima. Kwa hivyo ni corona tu ndio imekuja imesumbua kidogo, lakini tunahimiza wakulima wapande kwa sababu Kenya Breweries bado wanahitaji gadam. Bado tuko na aina nyingine ya mtama kama mawele inaitwa Seredo na kuna nyingine inaitwa Serena. Hii ni kwa minajili ya matumizi ya nyumbani. Mara nyingi tunatumia kwa uji ama ugali. Hapa upande wa oil crops tuko na sunflower, aina moja ambayo wakulima wengi wanapenda kupanda kwa sababu ya viwango ya mafuta. Inaitwa hybrid 8998. Ufanya vizuri sana sehemu hii ya Bukoba. Muda wa miezi mitatu. Tuko na hybrid 8998 na Kenya Fedha. Zote zinafanya vizuri sehemu hii. Nafikiria vile tulikuwa tumepanga hapa tutakuwa tumemaliza aina za mbegu, lakini bado tuko na aina za mbegu zingine pia tunaweza tembea kuonyesha kwamba mkulima tuko tayari kwa msimu wa kupanda, kwa sababu tayari tushapokea mbegu. Tunahimiza mkulima akamue, uchumi imesorota kidogo, lakini asisahau kupanda chakula kwa sababu hiyo itakuwa disaster tusipopanda. So tumejipanga, mbegu zinapatikana hapa na tayari tumeanza kusambaza kwa maagenti wetu. Ukiwa Bungoma utapata, ukiwa Busia utapata na sehemu hizi. Kwa hivyo mbegu zetu zinapatikana kwa maagenti ambazo zinajulikana na wakulima wenyewe, na KEPHIS wameidhinisha wao kuuza mbegu zetu. Labda tu kwa kiduchu tu kidogo tu sana utatupeleka tuweze kuona ni nini haswa kwenye nafaka yenu mnayo, tukimalizia tu kwa kiduchu tu sana. Hamna shida, kwa kiduchu tu. Asante. Nafikiria unavyoona tumejaribu kuweka. Kuna mtindo ambao lazima ufuate maagizo ya mbegu. Mbegu huwezi tupa pale na ukaenda. Kwa hivyo lazima tuweke bao kwa jina ya kitaalamu inaitwa pallet. Lazima izuie mbegu kuguza chini. Kwa hivyo tulivyopanga ndio vile sheria inasema. Na vile tumeweka sheria pia. Alafu haiwezi kuguza mbegu zingine. Variety nyingine haiwezi kuguza variety nyingine. Kwa hivyo mbele yetu ni hiyo aina ya 6506. Tumejipanga ili wakulima wanapohitaji hizi mbegu msimu ambao unakuja kuanzia Januari tunawapelekea. Kwa hivyo mbegu ziko tayari, kulima kujipanga, tayarisha shamba mapema, hakikisha umelima shamba zaidi ya miezi miwili kabla msimu wa kupanda. Na nyuma yetu hapa tuko na mbegu ambayo imekuja kwa kasi. Ni 6213. Ukiangalia tuko nayo hapa 6213 hybrid 6213. Na sisi kama kampuni tuko na viwango tofauti tofauti kwa mahitaji ya wakulima tofauti tofauti. Ukiona hii package ni kilo mbili. Kuna wale wakulima wanahitaji iwekwe kilo kumi. So huwa tunaweka, lakini bado hazijaletwa hizo za kilo kumi. Na pia kuna wale wakulima wakubwa ambao wanatumia mashine. Tunaweka kwa viwango ya kilo 25. Ama 50 hata. Ngano iliwekwa kwa kilo 50. Lakini mahindi ni kilo 25. Kwa hivyo sisi huwa tunaweka mahindi kwa viwango tofauti tofauti. Kukutana na mahitaji ya mkulima. Kuna ule mkulima ako na shamba kidogo, robo eka, nusu eka. So akikuja hawezi nunua kilo 25 bali tutamuzia kilo 2. Kwa hivyo hiyo pia ni namna ya kufikisha mbegu kwa wakulima. Vile tulivyoona mbegu za Simlo Seeds 5 grams, 10 grams, 25, 50, 500 grams. Kwa hivyo hizo ndio mbinu na mtindo ambao tunatumia kuweka mbegu zetu ili kufikia mkulima.
kila viwango. Labda tu tukimalizia tu, kuna mbegu zingine ungependa mkulima aweze kufahamishwa kuhusu? Tuko na mbegu zingine, angalau bado kuna vile mbegu zinakuja, vile simu unavyoelekea. Hapa tuko na variety ya hybrid 516. Ni mmea ambao hukua kwa muda wa miezi mitatu. Na sehemu hii ya Bugoma iko katika hiyo geographic zone. Pia mbele yetu pale tuko na 513 ambayo ni mbegu ambayo inajulikana sana hapa magharibi kwetu. Tumeshukuru. Na mtazamaji, ni mkuu wa mauzo, basi kauli tu kwa wakulima tukimalizia, kauli kwa mkulima ukiangalia kwa kamera. Tunahimiza wakulima wajipange mapema, kwa sababu wanasiasa wanasema usipojipanga unapangwa. Kwa hivyo tunaambia wakulima wakuje mapema, nunua mbegu mapema, tafuta mbegu ambayo imeidhinishwa, hakikisha ni nembo ya Kenya Seed ama Simlaw Seed, kwa sababu tumechukua muda mwingi sana kufanya utafiti kwa sababu ya mkulima wetu. Kwa hivyo tunawaambia hakikisha umenunua mbegu zetu mahali ambapo imeidhinishwa, iko approved. Sipoweza kununua, ama kama uamini pale kwenu mahali unanua mbegu, kuja hapa Kenya, kuja hapa Bungoma, NCBB, uliza Kenya Seed kwa wapi, tutakusaidia. Utapata mbegu ambayo imeidhinishwa, kwa sababu bila chakula, nchi ambayo iko na njaa ni nchi ambayo iko na ugonjwa, kwa sababu njaa ni ugonjwa. Asante. Asante sana Bwana Rotich kwa muda wako na kuweza kutueleza haya yote kuhusu Simlaw Seed kwa kina, na nini ambayo mkulima anaweza kutarajia kutoka kwa Simlaw Seed. Tunashukuru sana. Karibu. Na kabla labda sijamalizia, nafikiria kuna kitu tumekuwa tukiangalia hapa na labda mkulima hajui ni nini. Mara nyingi kupigana na changamoto za kugushi mbegu. Kuna sticker hapa ambayo iko na nembo ya KEPHIS. So tumeshirikiana na KEPHIS, tumeweka sticker. Hizi mbegu zimepimwa na imewekelewa lebo kwamba ni mbegu nzuri. Kwa hivyo tunaweka scratch. Mkulima akigwaruza hapa atapata nambari fulani. Tunahimiza atume kwa nambari 1393 ambayo ni free of charge. Ataelezewa kama hii mbegu ilipimwa ama haikupimwa, na kama pia hii mbegu ni halali na imetoka Kenya Seed. Kwa hivyo ni kitu ya muhimu sana pia, kwa sababu ni teknolojia mpya ya kupigana na counterfeiting. Watapeli wanapenda kutapeli wakulima kupitia viwango vidogo, kwa sababu wakulima wengi hutumia hizi, especially hapa magharibi mwa Kenya. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana tuguzie kabla hatujamaliza hii kipindi, kwamba ukitaka kujua mbegu za Kenya imepimwa, imeidhinishwa na KEPHIS, nunua scratch, alafu utume hiyo nambari utapata hapo ndani kwa 1393, ni free of charge. Utajua hii mbegu imeidhinishwa. Kwa hivyo tunawahimiza sana sana sana. Asante. Na mtazamaji, basi amekuwa ni mkuu wa mauzo katika kaunti hii ya Bungoma na Busia kwa jumla, ambaye ameweza tu kukueleza kwa kina baadhi ya vitu ambavyo kama Simlaw Seed wakikoko pamoja na Kenya Seed umeweza kukupangia kama wewe mkulima, kwa minajili ya kufanikisha zoezi nzima la upanzi mwezi msimu ujao wa kihoji. Kwa basi kukabili watapeli, basi kuna nembo hapa ambayo imeweza kuandikwa, una scratch pale ama unaigwaruza, na unapata nambari ambayo inaweza kutuma kwenye 1393 kwa minajili ya kukabiliana na matapeli. Mtazamaji, hakikisha kwamba basi ukinunua mbegu zozote basi katika Simlaw Seed ama Kenya Seed, hakikisha kwamba umekuwa umetahadharishwa jinsi ya kuweza kupata mbegu ambayo ni halali, isikuwa ambayo imeweza kutapeliwa. Hakikisha kwamba una scratch hapa, mtazamaji, unachukua nambari ambayo iko hapo ndani, unatuma kwa 1393, na hakikisha kwamba basi unapata kitu ambayo ni halali. Mtazamaji, imekuwa mahojiano ya moja kwa moja naye Bwana Rotich ambaye anasimamia mauzo katika Simlaw Seed, akisimamia kaunti hii ya Bungoma na Busia kwa jumla, ambaye ameweza kutueleza tu kwa kina vitu ambavyo kama basi Simlaw Seed wameweza kujipanga kwa minajili ya kuwafikia malengo na matakwa ya mkulima wa kawaida pale mashinani. Asante sana kwa muda wako. Shukrani za dhati kwa mpiga picha wangu Isaac Kopilo kuhakikisha kwamba basi amekuletea taswira nzima tangia tulipoanza hadi wa sasa. Harejea na mengi zaidi, tende mbali.